nende. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wetu kwenye awamu ya sita, anaweka juhudi kubwa sana kwenye kufanya uchumi wetu uwe wa kisasa zaidi. Naona nchi yetu imefunguka sasa na mazingira yanazidi kuwa wezeshi zaidi kwa uwekezaji. Sasa I&M Bank imekuja na products nyingi ambazo zitasaidia zaidi kufanya uwekezaji na upataji wa hata mikopo ya aina mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji ipatikane kirahisi. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Arusha niwapongeze sana I&M Bank, na mimi niwahakikishie tukiwa hapa Arusha serikali wakati wote itakuwa karibu na nyinyi. Na kama mtakuwa na kitu chochote ambacho serikali inatakiwa kufanya, wasaidie, msisite kutushirikisha, kwa sababu mwisho wa siku huduma hizi kiboreka zaidi, maanake mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji kwenye nchi yatakuwa bora zaidi kwa biashara na uwekezaji. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena na nitamke rasmi kwamba tawi hili jipya la benki ya I&M limezinduliwa rasmi. Asanteni sana. Nipende kutoa salamu za pongezi kwa ninyi benki ya I&M kwa kuzindua tawi hili la Arusha Boresho, ikiwa ni mojawapo ya matawi yenu nane nchi nzima. Nitoe rai kwamba msiishie hapa, na uzuri nimesikia kwamba mna mipango ya kuendeleza kufungua benki pamoja na kuwekeza kwenye tehama ili kuweza kupata wider reach ya wananchi. Hivyo hongereni sana. Kwa upande wa bidhaa zenu, nimefurahishwa kwa hii huduma niliyosikia ya utunzaji wa vitu vya thamani safe deposit lockers, na nadhani tulipata fursa ya kwenda pale, na vile vile uwepo wa hii huduma ya select banking kwa wateja wakubwa. Hii inaakisi ukuaji wa uchumi kwa ujumla na kipato cha mtu mmoja mmoja kama ambavyo tumesikia. Aidha, ni hatua nzuri kuzingatia kwamba kwa huu kuna wafanyabiashara wengi ambao ni wakubwa. Vile vile nimefurahi kusikia ubunifu wenu kwenye bidhaa nyingine ambazo zinalenga wanawake, vijana na wafanyabiashara wanaokuwa, yani SMEs. Hili ni jambo zuri na litaendeleza uchumi wa nchi kwa ujumla, lakini vile vile kwa Arusha. Nimefurahi pia kusikia matumizi, mnaongeza matumizi ya tehama, lakini vile vile kuzunguliwa kwa kuwepo kwa bill change na kutengwa kwa sehemu ambayo mtakuwa mnafanya kutoa huduma za kubadilisha fedha. Hiyo ni muhimu sana, hasa kuchukulia huu mkoa wa utalii, na utaweza kusaidia wananchi wengi na kupata huduma hizo za fedha. Furaha sana kwa benki yetu kwa kutuzindulia upya tawi letu la Arusha. Tawi hili sio jipya kama nilivyosema mwanzo, bali tumeweza kulihamisha kutoka sehemu nyingine kuja kwenye sehemu ambayo ni salama na nzuri zaidi. Lengo kubwa ni kusogeza huduma za kibenki kwa wateja wetu wote. Kama alipoongea mkurugenzi wangu mwanzo, I&M Bank tuna matawi nane hapa Tanzania, lakini tuna mipango ya kuongeza matawi mengi zaidi. Mungu akipenda, mwaka ujao tunategemea kufungua tawi Zanzibar, vile vile Mbeya na Dodoma. Kwa hiyo hii inajidhihirisha kwamba I&M Bank ipo kukaa na kuwekeza Tanzania. I thank everybody who was present here today. You know, I&M Bank has been this market for the last 10 years, and the bank has been doing outstanding job in terms of expanding branch network, expanding ATMs, and introducing more and more new products as we go along. I also like to thank the government of Tanzania. It has been always encouraging us in our expansion plans, you know, where to drive towards providing banking to the larger sections of the population in this community.